Wamekuwa kisubiri kwa majuma matatu sasa kujua hatima ya mpendwa wao ambaye alikuwa mwanajeshi wa Kenya nchini Somalia. Lakini habari za kifo cha Elias Kirionki katika kambi ya El-Adee nchini Somalia zimesababisha maombolezi katika kijiji cha Usupuko eneo la Transmara Magharibi. Familia inasema kuwa ilipokea simu kutoka kwake siku tatu zilizopita lakini hawakuweza kuzungumza. Na kisha familia ikapokea ripoti kutoka kwa makao makuu ya KDF kwa Kirionki aliaga dunia. Familia kwa sasa hivi wako na usuni kubwa kwa sababu huyu kijana ni kijana ambaye alikuwa kielelezo katika familia na haswa kwa watoto wake na mke wake na hata na sisi tukiwa ndugu zake na dada zake. Aliyekuwa waziri wa usalama Julius Sunkuli ni mmoja waliofika katika boma la familia hiyo. Waliwaza kufuatia habari hizo za tanzia. Jamaa na marehemu wakiomba msaada kwa familia yake changa aliyoiacha. Ningeomba serikali tukufu. Serikali yetu tukufu tusaidie. Kwanza saidie kijana. Isaidie huyu mtoto ambaye ni mjane wa marehemu na watoto. Kama kuna msaada ya serikali wanatoa, wahakikishe wanatoa kwa huruma, kwa sababu hii kijana ni mmoja wa wale masujaa wa jeshi walienda kutetea Kenya kupigania na makaidi wale wanaangamiza Kenya, wanaangamiza nchi za ulimwengu. Tutakapoondoka tukijua ya kwamba serikali iko pamoja nazi, tukiona watoto wa marehemu wakisoma na wasaidie kifamilia, hata nyumba ndugu yetu amejenga ndio yeye imesimama, nani atamaliza? Marehemu Elias aliyekuwa na umri wa miaka 32 amemwacha mjane na watoto wawili wa miaka 12 na 7 mtawalia. Chris Oyer, QTV.